Bana beru, nashukuru Mwenyezi Mungu, nilitembea na President William Ruto. Wengi wenu mkampigia kura, lakini kwa wingi zaidi mkapigia Raila kura. Kaunti ya Kakamega, katika usemi, at the presidential level, mtu mwenye anasikizwa sana ni Raila. Hapa Kakamega, mimi najua. Nikajua hivyo, lakini kwa sababu, I'm an intellectual. Nikaona mbele, kwamba, this is where the country was going. Ruta mengia, wale wenye mmepigia kura, nasema asanti. Lakini kupitia na ile pressure niliweka, Mudavadi akaona, akakeuka, akaingia kwa mrengo wetu. Wetangula akakeuka, akaingia kwa mrengo wetu. Nimekuwa na furaha kubwa wiki iliyopita wakati president ameamua kwamba katika baraza lake la mawaziri kiongozi wetu aliyekuwa gavana hapa Kakamega Wycliffe Ambetha Oparanya vile vile aingie katika baraza la mawaziri. I want to say now Luyas, we are getting aligned. Vanaberu, we must tell our youth the truth. Vile mnaona inji imechukua hiyo mrengo. Kama wewe ulikuwa unapenda Raila, lazima ujue huyo Raila saa hii ndio wanakaa na President Ruto kupanga maisha ya Wakenya. Sasa Ruto na Raila wanazungumza sauti moja. Mnataka sisi tupatepate ama tuzungumze sauti moja? Sauti moja. Donalera Mudavadi. Nalera Wetangula. Na Khalwale opare. Bana bibi. Ah. Shinde kasaza. Wakati unaona President Ruto wako na Prime Minister Raila wanapanga vile serikali itafanya kazi hii miaka tatu imebanki na vile vile this is more important. Wale wanaume sasa wanakipanga vile watashinda kura 2027. Ukikataa kuona hii laini yenye ninakuambia 2027 tutabaki katika mataa.